Arambe. Arambe. UDA. Kazi ni kazi. Asanteni sana. Mimi niko asante asante kwa ukaribisho. Mimi na niko na machache. Mnajua mimi nimetoka Bali huko Muranga. Kule Mount Kenya. Mnaelewa hiyo maneno? Sasa mimi jirani yangu kule Muranga. Mnajua ni Uhuru Kenyatta hapo Kiapu. Hata lugha ya mama tunaongea ile ile tu. Sasa sikizeni. Unasikia kuna watu hapa wanadanganya nyinyi. President Uhuru Kenyatta. Huyo ndiye chairman ya ile kitu inaitwa kuzimia. Si mnaelewa? Uhuru, President Uhuru Kenyatta. Mimi naona ile anafanya mchana sio ile anafanya usiku. Nitomboe ama nisitomboe? MCA. Tunasikizana? Wap, Rais Uhuru Kenyatta. Yeye hayuko kuzimia. Yeye anasupporti William Ruto. MP wa Uhuru Kenyatta. Moses Kuria. Yeye hayuko kuzimia. Ako kwa William Ruto. Senator wa Rais. Abaya anaitwa Kimani wa Matangi. Yeye hayuko kuzimia. Ako kwa Ruto. Women rep wa Kiabu. Abaya ni women rep ya Rais Uhuru Kenyatta. Yeye hayuko kuzimia. Ako kwa William Ruto. Yule anaitwa County Speaker wa County Assembly ya Kiabu. Abaya ni wa Rais Uhuru Kenyatta. Anaitwa Stephen Bishu. Yeye hayuko kuzimia. Ako kwa William Ruto. Sasa nyinyi, ukienda kwa duka, ile inauza nyama inaitwa butchery. Upate mtu amechinja buzi. Mwambie nikatie kilo moja. Akukatie kilo moja. Umwambie nimekununulia nusu, naona uko na jaa, pika ukule. Akuambie mimi sikuli hii nyama nauza. Wewe utakula hiyo anauza? Wacha nirudie. Wende hapa Sororo. Kwa butchery. Wapia mtu ya butchery nifukie kilo moja ya nyama. Na unipikie saa hii nataka kukula choma. Na ukimuagaria uone yako na jaa. Mwabie ndugu yangu, hata mimi nakununulia nusu. Hata wewe choma nusu, ukule mimi nikikula hii kilo moja. Aanze kukupea story. Ati yeye akuli hiyo nyama anakula ingine. Wewe hii anakuuzia utakula? Utakula hiyo? Hii kuzimia unauziwa na rais, ni yeye chairman. Na kwake nyumbani sisi wote tumekataa. Hata ndugu yake mliona. Kazi ni yake. Anaongoza wazee yote. Ako kwa William Ruto. Wewe utanunua hiyo kitu unauziwa na Uhuru? Utanunua? Na ndio mnaona hata wale watu wako karibu na yeye. Wale wako karibu na hiyo project yake. Wengi hawako hapo kwa kutaka. Mimi juzi nimekuwa na huyu mheshimiwa William Ruto. Naona anapokea simu ya mtu mmoja ya hapa Marsabit. Akipokea simu usiku, yeye anasema mheshimiwa rais, hata alimuita rais. Sororo tuko nyuma yako. Na Marsabit tuko nyuma yako. Lakini kwa mchana, wacha niendelee kufuliza.